Habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Freeman Mbowe kuweza kuzungumza na kudai kwamba yale mambo ambayo ameweza kuyafanya Rais Samia Suluhu Hassan baadhi ya utenguzi wa GPC leo, basi kuna vitu vingi ambavyo ameweza kukosea kwa sababu ya kuweza kumtoa polisi na kumweka mtu kwenye siasa, yani kumtoa mtu kwenye upolisi na kumweka kwenye siasa ni jambo ambalo ameweza kukosea. Na pia ameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba hawataweza kukubali wataandamana ili waweze kupata haki, kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo yaliweza kufanyika katika kipindi cha ujuma ya kesi yake. Kwa hiyo ameenda mbali zaidi na kudai kwamba ni vitu ambavyo wakikaa kimya au wapinzani wanapokaa kimya, basi nchi inakuwa haina amani zaidi. Kwa ni vema zaidi wamedai kwamba au Freeman Mbowe ameweza kudai kwamba lazima ataweza kuandamana na wanachama wenzake ili mradi tu waweze kupata haki ambazo zinahitajika katika nchi ya Tanzania. Na pia ameweza kudai kwamba katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ni uongozi ambao umeweza kufuata haki katika swala la maridhiano au katika swala la kuongea pamoja. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeweza kufuata hiyo misingi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi vizuri kwa sababu ya watu ambao wako pembeni ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini ameweza kudai kwamba ni vizuri zaidi kuweza kuwaondoa hao watu, kwa sababu ni watu ambao wanaleta taharuki au ni watu ambao wanaleta chokochoko nyingi katika nchi kwa sababu ya kujipendekeza kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili waweze kusikiliza kile ambacho ameweza kuzungumza Freeman Mbowe juu ya kile ambacho ameweza kudai kwamba lazima wataweza kuandamana juu ya kile ambacho kimeweza kufanyika au juu ya kile ambacho kinaonekana kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kukosea baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuviteua au baadhi ya watu ambao ameweza kuwateua ni kwa sababu ya kuweza kuwasikiliza watu fulani. Kwa hiyo tuweze kusikiliza na kile ambacho Freeman Mbowe ameweza kuzungumza juu ya kuandamana ili tu waweze kupata haki. Na tunafahamu kwamba chama cha upinzani cha Chadema ni chama ambacho kina nguvu zaidi katika swala la ushawishi wa watu mbalimbali. Tuweze kumsikiliza Freeman Mbowe kile ambacho ameweza kuzungumza. Na tunafahamu wazi kwamba Freeman Mbowe ameshaongea na Rais Samia Suluhu Hassan katika swala la kupatana na wameongea mambo mbalimbali. Tusikilize kile ambacho ameweza kukizungumza kwa upande wake juu ya kuandamana na pia juu ya wale ambao watu wanakuwa karibu ya Rais Samia Suluhu Hassan wanataka tu waweze kupata sifa ili mradi tu waweze kupata chochote. Lakini yeye ameweza kuzungumza kwamba Rais Samia Suluhu Hassan yeye ana tatizo na mtu yoyote, na pia ni mojawapo ya marais ambao ni wachache sana kutokea Afrika kwa sababu anaruhusu watu kutoa maoni yao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumsikiliza ili uweze kujua kile ambacho Freeman Mbowe ameweza kuzungumza. Nimeweza kusogezea video yake akielezea yale yote ambayo ameweza kuyazungumza juu ya maandamano ya Wanachadema. Tunayatambua sana mawazo ya tunaowaongoza. Maadili ya viongozi leo chini yangu equally katika vyama vya siasa ni collection ya watu wengi wenye different background. You can imagine hapa katika platform ya diaspora ambayo tunayo, you are in different countries. Kuna background tofauti, elimu tofauti, uwezo tofauti, uchumi tofauti, lugha tofauti, imani tofauti. Lakini basi tunabidi kutafuta namna ya kugroup in diversity. Kwa hiyo with our diversity, including maadili yetu, kuna watu ambao wako chini ya uongozi wangu, hawana nidhamu, kuna ambao wana nidhamu sana, kuna wengine ni waoga. Basi watu tunatofautiana, kila mmoja ana traits zake, ana qualities zake, ana weaknesses zake. The moment you appreciate the strength and weakness of each one of us, inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi as a team. Mwisho wa siku, the team decision prevails. Utamaduni uliojengeka kwa Watanzania. Watanzania ni watu, well, at times ni watu docile sana. Nafikiri tuna tatizo kubwa katika fabric ya society yetu. Watu wanakuwa wanavumilia sana, na watu wana hofu na woga. Justified though, kwa sababu kuna mambo mengi yamefanyika ambayo yamejaza watu woga na wengi wakapoteza ujasiri wa kuhoji. Lakini equally natambua na nathamini sana kwamba jamii ya Watanzania ni jamii ambayo ina uvumilivu mkubwa sana, and nobody should take Tanzanians for granted. Na hasa wenzetu ambao kwenye serikali wasichukue Watanzania for granted. Kwa hiyo wakafikiri ni watu ambao wanaweza wakawapelekesha kama anavyotaka. Kila siku tunazidi kwenda, Watanzania wanazidi kusogezwa kwenye tipping point. There will come a time ambapo Watanzania hawa wataamua ku fight back.
tutafute marekebisho ya taifa letu kabla hatujafika katika hatua hiyo. Tafute maridhiano katika taifa letu kabla hatujafika kipindi hicho. Tukiruhusu tukafika hatua ya kufikiri anaki, ndio inaweza kuwa ni njia ya kutafuta solution ya matatizo yetu ya ndani. Inchi ikiingia kwenye machafuko, hatuna capacity ya kuiaddress katika muda mfupi ujao. Wale vyombo vyetu vya ulinzi na usalama visifikiri eti tuna majeshi au polisi au silaha za kutosha kuzuia civil unrest ikitokea Tanzania. Tunapoweza kwa avoid haya mambo, ndugu zangu, tu ya avoid, wala sio mambo ya kuyaombea. Na mara nyingi nasikia watu vijana hasa wakiwa na miemko lakini mwenyekiti bwana amekuwa mtu kukubali sana, amekuwa mwepesi sana, kama ni barabarani tuingie bwana. Jamani, hii swala kuingia barabarani yeye lizungumzeni, tulisikieni. Sidhani kama hilo jambo lifanyike wakati pamekosekana any other option. Option ya taifa letu katika kutafuta sustainable justice and peace lazima ipatikane kwa mazungumzo. Hata kama ni adui yako kiwango gani, lazima bado tuwe tuna roho ya kujua kwamba with all our differences, ya mimi na Kitila, ya mimi na Mama Suluhu Hassan, ya mimi na Mheshimiwa Zito, ya mimi na Mheshimiwa Mrema, bado mwisho wa siku lazima tukubaliane kwamba we are all Tanzanians, lazima tuwe na room for each other. Now that's the way tunaweza tukasonga mbele kwa wakati wote. Kwa hiyo ningeomba nimalize kujibu swali hilo, na ameniuliza majadiliano unayofanya kwa mtindo upi, falsafa ipi, njia ipi. Brother, kweli ni diaspora. Majadiliano kwa mtindo upi? Kwa mtindo huu wa mazungumzo ya pande mbili. Kwa falsafa ipi? Kwa falsafa ya kuitafuta Tanzania iliyokuwa bora. Njia ipi kwa njia sahihi ya mazungumzo? Asante kwa kunisikiliza. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti kwa ufafanuzi wako huo mzuri. Basi naomba Dada Eva. Yes, Libe. Zamani kiongozi wetu Salum Mwalimu alikuwa ni makamu mgombea wa mheshimiwa Tundu Lissu, yuko hapa. Nafikiri kuna swali aliulizwa mwenyekiti juu ya elimu, angependa kuongezea kidogo kujazia nyama. Sijui kama utamruhusu mheshimiwa Salum Mwalimu. Yes, with all due respect, makamu mgombea wa rais Salum Mwalimu, karibu, tukusalimie sana na karibu sana. Mheshimiwa Salum Mwalimu, Liberatus, nasikika? Ndio, nasikika. Inawezekana ana matatizo ya reception. Okay, basi nina baadhi ya maswali back channel, na naomba niyasome kwa muda wa dakika kama mbili tatu hivi, halafu tutaendelea na watu ambao wako kwenye room. Na swali Eva. Utazingatia time we? Yes. Naomba tuende channel tafadhali. Na swali ambalo limekuja ni swali kutoka kwa Dr. Ole Simpole, yuko Nairobi, Kenya. Anasema, naomba muulize mheshimiwa Mbowe kwamba ikiwa tume huru ya uchaguzi ikiwa nzuri na ya kuridhisha, je, Chadema kipo tayari kuingia kwenye uchaguzi mwaka 2025? Na swali la pili anauliza, huu utawala wa sera ya majimbo, je, hautaleta mambo ya ubaguzi wa kikanda na ukabila? Na swali lingine linatoka